serikali hii ya awamu ya tano itaendelea kusimamia mahusiano haya kuwa ni mahusiano sahihi yatakayoleta maendeleo kwenye nchi zetu hizi mbili. Sasa hivi msisitizo wetu ni kuimarisha uchumi wa ndani kwenye nchi zetu hizi mbili. Tanzania tunasisitiza ujenzi wa viwanda, na Uganda pia, na sisi tumefungua milango. Sasa kwa uwepo wako sasa, naamini utawaita Waganda kuja kuweka viwanda Tanzania. Karibu sana wawekezaji.